Kwa sababu hii serikali ni ya watu wa dini, watu wa Isiolo na wanajivunia sana. Si mnajivunia? Mnajivunia hii serikali? Hebu tuonesha kwa mkono Rigiji aone. Haya Rigiji umeona. So your excellency, iko watu ndani ya Isiolo County hawajaweza kunufaika kwa sababu vile umesikia Isiolo County ni Kenya. Vile umesikia mheshimiwa Jane Kihara akisema, ukiingia Isiolo County ni sawa na kuingia wapi? Nairobi. Isiolo County makabila yote iko, your excellency. Your excellency, Wameru wajapata nafasi, tunataka wapatiwe nafasi. Iko mama alisimama na chama ya UDA, tunamuita mama Mboga, alisimama kiti ya women rep, sijui kama ako hapa. Your excellency, mama ako na degree, tunataka angalio maslahi yake. Your excellency, tuko na kijana wetu ambaye tunampenda, anaitwa Peter Ngechu, sijui kama ako hapa. Ngechu ako wapi? Ngechu ni mtu ya Nyandarua, stroke Nyeri, stroke Isiolo. Huyu ni kijana yetu, tunataka nafasi ya CEO ingine ikipatikana, huyo kijana apatiwe. Your excellency, kutoka Kenya ipate uhuru, this is the second time we are getting principal secretary and we are very thankful for that. Lakini tunataka pia tupatiwe nafasi ya ambassador. Isiolo haijapata ambassador, wanasianga tu ambassador anatoka huko Marsabit, Tana River, mahali zingine. So sisi watu wa Isiolo tunahitaji nini? Posti ya nini? Ya ambassador ikuje wapi? Isiolo County. Silent Mandela ya PS inaenda na ya governor pia ya ambassador inafaa nini? Mko mnataka hiyo? Hebu muinue mkono, tunaitisha tu share pole pole. Hivyo mjumbe nilikuwa nasikia akisema watu wasiitie share, tutaendelea kuitisha share mpaka miaka 5 ifai nini? Hii share tutawaacha sisi, your excellency. Na mimi your excellency nimefunza watu wa Isiolo, lazima watu waongee ukweli. Kitu ambacho haiwezekani tunaambia ifai nini? Haiwezekani. Kitu ambacho inawezekana tunaambia watu nafani? Inawezekana. Na nafikiri tumejifunza kutoka kwako na tutaendelea kujifunza kutoka kwako. Your excellency, tuko na kijana wetu ambaye anaitwa Professor Nura. Our distinguished son of this soil, a professor who is serving as a director of finance at KSG, your excellency. Ni kijana amezaliwa huko Ruro, inaitwa Marti, huko Geshaki kabisa. Sijui kama ako hapa. Professor ako hapa? Your excellency, unamwona huyo kijana. Sisi kama watu wa Isiolo, your excellency, tunakuomba, term ya the current director general ikiisha, Professor Nura huyu kijana wetu apatiwe fursa aweze kuongoza hiyo institution. He has been serving there for the last 20 years, your excellency. Na itakuwa vibaya sana mtu ameserve for the last 20 years analetewa mtu mgeni akuja fai nini? Akuwe mkubwa yake. Your excellency, tunaomba kwa unyenyekevu mingi sana. Hiyo maneno fikishia president, tulikuwa tunafaa kukutana na president last week, hatukuweza kukutana. Najua unapanga in the next few days tukutana na president, na pia hiyo ni vitu ambavyo tutapeleka huko, your excellency. Your excellency, president alisema atatutengenezea barabara ya kutoka Isiolo kuelekea Marti. Nafikiri kama mtu yake ya mkono ni mzuri, ufuatilie kuhakikisha watu wa Isiolo wamepata nini? Wamepata hiyo barabara. Your excellency, Lapset Corridor inapita hapa Isiolo, and you know Isiolo is the center of Kenya. Tunataka depo ya petroleum vile Kiraito Murungi amesema iletwe wapi? Hapa Isiolo. Na tuko na shamba na tutawapatia, your excellency. Your excellency, tuko na watu wengi sana tunataka wapatie nafasi ya boards. Tuko na mtu anaitwa Mohamed Uka. Tuko na mtu anaitwa Mohamed Alisime. Majina tuko nazo mingi sana. Lakini tutakuletea, tuhakikishe hawa watu wetu wameweza kupata hizo fursa, your excellency. Your excellency, mimi nimetoka kwa chama kingine, nimeingia UDA, na sisi hatutaki kuwa watu wa kupigia wengine makofi. Na hatuwezi kuwa watu wa kupigia wengine nini? Makofi. Sisi uchaguzi ya UDA itakapokuja, sisi kama region ya Tana River, Isiolo na Marsabit, lazima tupewe nafasi wapi? Hapo. Ndio mtu wetu pia aweze kukaa kwa hiyo meza ambaye keki inafanya nini? Inagao. Kama ni kupigania, tutapambana, your excellency. Kama ni kupatiwa, tutaitisha. Lakini lazima watu ya Tana River, Isiolo na Marsabit wapatie hiyo fursa, your excellency. Your excellency, ya mwisho nikimalizia, sisi we are very proud of our son Mohamed Liban. We know amepatiwa wizara ambaye iko na changamoto mingi sana kwa hii wakati.
lakini tunajua he will surmount that challenges. Na wakenya watahakikishio mafuta imefani, bei ya mafuta imerudi ni? Imerudi chini kwa sababu tunaamini uwezo wa kijana yetu Mwamiliba anaweza fanya hiyo kazi. Kwa hayo mengi na machache, wacha nichukue hii fursa kualika speaker wa bunge la kitaifa, wajumbe wanamuita baba wa Roma. Na mimi nimemwambia sukaribu tutamkaribisha hapa Isiolo tumpatie bomba. Mko tayari kupatia speaker bomba? Mko tayari? Hebu mnioneshe kwa makoko kwa mkono, karibu sana speaker. Asante sana Mheshimiwa Governor. Deputy President wetu, rafiki yangu Rigiji, mwanamwali wa leo, rafiki yangu Liban na familia yako, governor wetu, mawaziri wetu, makatibu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCS, viongozi wetu wa kidini na waheshimiwa wananchi. Mimi nilialikwa hapa na huyu rafiki yangu Liban PS. Alikuja mpaka kwa ofisi yangu kwa sababu yeye ni rafiki yangu wa muda mrefu. Akaniambia mimi nataka kushukuru Mungu na kushukuru rais wetu kwa kunipatia nafasi kufanyia nchi yetu kazi. Nikamwambia hata ikiwezekana kufinya mambo mengine nitakuja mpaka kwako. Na leo nimefika. Kwanza ni kushukuru Mungu, kushukuru rais kwa kupatia nafasi. Huyu ndugu yetu Muislamu amehubiri hapa na yala amesema pia iko kwa Biblia. Yesu aliwaponya wakoma 10. Ni mmoja tu alirudi kumwambia asante. Wengine 9 walienda kwao. Sasa kila wakati Mungu akikutendea mema na binadamu mwenzako akikutendea mema, it is always gracious to say thank you. Na ndivyo tuko hapa leo kumshukuru Mungu kwa kuteremkia uonekane ndio upewe hiyo nafasi. Na wewe tunakujua ni mchapakazi. Ukishirikiana na wenzako kwa wizara kama waziri wako Chirichiri na wengine, hii mpito ya changamoto tulio nayo nina hakika mtaitatua. Na yale yote mkiwa nayo mazito ya kuletwa bunge, au wabunge wetu wote will rise to the occasion. Mama wenu huyu wa county na wenzake. Tukiwa hapa leo pia ni kushukuru nyinyi watu wa Isiolo kwa kuchagua huyu kijana wetu Guyo. Tumefanya kazi naye huko Nairobi. Na yeye ni kijana mwadilifu sana. Na nina hakika he will change the face of this county. We wish you well bwana Guyo, na uchapie watu kazi sawa sawa. Hata kutoka hapa Isiolo, speaker wenu wa saizi ako wapi? Huyu ni kijana yangu kutoka bunge. Tulikuwa tunafanya na yeye bunge. Sasa yeye ni speaker wenu. Hata mtoto wa huyu rafiki yangu mmoja ni msichana yangu huko bunge, tunafanya kazi na yeye. Na tutaendelea tukipata nafasi kuongeza wengine. Jambo la kuongezea tu wananchi wa Isiolo, mimi naunga mkono yale imesemwa. This is the center point of our country. Even when we were designing Lapset with Mzee Kibaki, tulisema Isiolo will have an international airport. Tulisema Isiolo will be the center for refining the oil from our northern oil fields. Na tulisema Isiolo will be one of the key cities in our country. Hiyo plan haijazimia.
ilizama wakati uliopita, but President William Ruto and our team is proactive in making sure the government is felt in every corner of the country. Hapa Isiolo, Bwana Libani, mimi nimetembea sana. Nimekuwa Merti, nimekuwa Kulamawe, nimekuwa Kina, nimekuwa Karbatula, nimekuwa kila mahali. Tukipiga siasa. Hata kura iliyopita tulizunguka hapa sana. Mkapatia rais wetu kura, tunasema hongera. Sasa ni kuunganisha wa Kenya. Na vile mnavyokaa hapa, hata watu ya Mlembe wako hapa wengi sana. Kuna daktari moja anaitwa Dr. Namasaka. Amekaa hapa for the last over 30 years. Tulimaliza university akahamia Isiolo. Amekaa hapa mwaka huu yote. So hii kuunganisha wa Kenya, Isiolo is a shining example. Yinyi mko kama Trans Nzoia, mko kama Nakuru, mko kama Laikipia, yenye unapata makabila yote. Show the example, lead the way. Mwisho kabisa, Bwana Liban, umepewa kazi. And you have been given the job not because of anything but your ability to deliver. Sio tu mtu ya Isiolo angechukua mtu yoyote hapa. You are from Isiolo but with exceptional qualities and ability to deliver. And those of us who know you and who work with you will assist you to deliver. Na nyinyi ndugu zetu wa dini, muombe rais wetu aendelee kuwa na hekima ya kuunganisha Wakenya. Aendelee kuwa na hekima ya kuhudumia Wakenya bila upaguzi wowote, ili kila mtu ajivunie kuwa Mkenya, tusiwe na Mkenya yeyote ambaye atavumilia kuwa Mkenya. Na mimi na